Our focus is 2022. That is where our interest and all the resources are focused in. Sisi BBI atutaki kujua vile inaenda. Sababu ata aituangali mambo yetu. Sisi kama youth. There is nothing. Ile nimeona, hakuna pahali sisi tunaguzwa. Ni mambo tuna viti zingine hapo zinaongezewa. Na sisi sasa, tunahusiana wapi na BBI. It is for the hydras. We are busy. Very busy. Kutafutia Ruto kura. That is for 2022. Kwa hivyo sasa wale watanashughulika na mambo ya BBI, where and go. Let them continue. We don't care. We don't care. Let them do whatever they feel it's good for them as our focus is 2022. And I repeat, our focus is 2022 to get that is William Samoei Ruto. Kama ujui majina yake yote, ndio hiyo. Come 2022, the incoming fifth president. BBI, atuna kazi nayo.